kupoteza mama kwa kunyangwa na ndovu. Hapa tu kama mita 50 kutoka kwake, alikuwa ametoa mbuzi asubuhi saa 1, akatoa ndovu, ikampata tu hapa tu mita 50, ikamkanyanga hapa tu watoto wakiangalia. Wakiangalia tu wakilia kwa sababu hawana namna, kwa sababu ndovu ni mnyama mkali na hakuna namna unaweza kumsuia akifanya ile kitendo. Tumemshika mama hapa na tukakaa tu ile maisha ya kawaida, isipokuwa hiyo tulikubali tu. Huko karibu na settlement areas tumekuwa na maafa mengi sana ambayo imeendelea kule. Na ndipo sasa jamii wameanguka wakaomba kupitia kwa conservancy ili wakuwe na hiyo fence, kwa sababu ya vitu mingi sana. Kitu ya kwanza, wamepoteza watu wengi sana karibu na settlement areas. Kitu ya pili, wanafunzi wamekuwa na challenge kubwa sana wakati wa kwenda shule. Naona wanafunzi maybe kwa wiki wanaenda mara moja ama mbili kwa sababu ya ndovu. Ndovu zimekuwa zikiishi karibu na maboma. Wanafikiria akifunja atapata maji ndani. Akapiga teke mpaka kafukisha hiyo sigenge, kaenda kufunja pale. Kafunja hiyo tanko pale. Walifunja fence kila pahali. Ukiingia sasa iboma kila pahali kukisunguka hivi, hakuna pahali kikingi haijafunjika. Wakashika geto wakaangua side moja. Kulingana na takwimu ambayo tuko nazo kuanzia 2021, Laikipia yote imepatikana death 12, lakini utakuta pande ya Laikipia North zilikuwa juu kabla hii community fence kuwekwa. Fence is two strand so that it can prevent the elephants to go through but allow all other livestock to come in and out freely. Baada sisi kupata fence, at least hatujakuwa tena na hiyo maneno ya mauaji ya wa watu, na pia tumepata usalama. Hii fence pia kando na ku reduce hiyo elephant to human conflict, kuna pia baadhi ya faida mingi sana imekuwa ikileta, kwa sababu kuna watu wameachiliwa wanajaribu kuangalia fence isikuwe na shida, na hao wote wametoka kwa jamii. Maji sasa yamekuwa secured, maji hakui tena haharibiwi na ndovu. Sasa hii maji yamekuwa mazuri, yamekuwa masafi, watu wanakunywa. So sisi kama Naibunga, jamii ya Naibunga, tumefurahia hiyo fence na tumeshukuru sana.